aja aja. Eh, cuma. Ya no. Kos nana. Apa mana? Ya. Ih, mana ni kan aku buka ni mana dia? Memang suka faham. Eh, mana tu kau asal mana eh? Wezi kumbuka, tuko na gana wei shule mazi. Wei ndo ule brayo. Vi ni ule brayo. Namjua? Namjua? Vi ni ule sana. Namfahamu tuyo sana. Kitambo kabisa. Ni mimi. It has been for so long. Na. Okay. Ni kwa nakona mani. Na wei ndani baba? Wei ni mtoto wangu mana. Okay. Wei ni mtoto wangu. Baba ya ni mtoto wangu. Wei soo kenda kasi wale. Wei soo wangu. Katasa kuniuliza ujira. Zini katasa. Kati ujira sawa. Brayo, hey. Na vipi hali yako? Hey, manze, maisha manze. Maisha imenipiga manze. Mimi sasa ninafanya mimi nakula manze. Kusunga sunga tu mtaa. Na hebu niulize kidogo. Mbona ulikuwa mnasoma na huyu? Wao soma na yeye manze. But sasa uliacha uliacha shule. Mimi manze nilifika mahali manze nikaona manze hapa siwezi endelea juu. Okay. Hapa ilikuwa ikafika mahali nikashindwa sasa nifanye aje. Nikaona watabu nikiangalia ushindi ah nikaona. Ndio ukaamua kuwa this is your first born. Eh, nikaona hapo. Kimi niko na mauti kidoko kwa sinu. Siya kupatie namba aki. Ebu niweke hapa namba ako. Kwa muda wa soku mba yuko mchakwa ni kukini. Sawa. Sawa, maze. Hali kiendelea kuwa ngumu. Utanitumia. Nita shukuru bro. Utanipigia sinu. Kimoja maze. Sawa. Bati maisha maze. Kungangana tu. Sawa. Hali kipata kajobu. Ziniite bro. Nikumbuke maze. Nipigia sinu. Nikumbuke. Nimechoka mateso, nimechoka taabu. Baba Mungu naja kwako, ibariki na mimi. Kila siku taabu, kila siku kilio.